Murume, wapi hiyo kamzigo yangu? Sawa. Leta haraka bwana. Wekelea hapa. Aya. Na ile ingine pia ni yangu. Aya. Ile kakaton. Sasa wewe, harakisha bwana. Hiyo weka hapa, acha nitakuonyesha vile inaendanga. Aya. Yeah. We, na sasa? Yeah. Huu mwaka, unavukia wapi? Nilikuwa nafikiria niende Ushago Meru, ama niturie tu kwa nyumba na mama. Wewe bwana. Twende tuvukie Meru. This year we are ushering the new year in style with fireworks, big stage, laughter. Tuvukie Meru New Year Concert featuring Daddy Owen, Nasizu, Kofi Mashete, DJ Ale Kings, DJ Melo, MC Maranga, MC Laingo. It's all happening at the Meru National Polytechnic on the 31st of December. Tickets available at Tuskys Meru. Regular 500, VIP 1000, or just dial *229*22#. Hosted by US Truly, MC Jesse, and officiated by Governor Kiraito Murungi. Sukuma, twende! Twende, twende sasa. Tuvukie Meru ni wia concert. Kama siyo Meru, ni wapi kwingine?